Charity Boys kuelekea kaunti ya Bomet kwenye michezo ya ukanda wa bonde la ufa unaotarajiwa kumwananga tarehe 6 mwezi ujao. Kocha wa vijana wa St. Joseph's Boys almaarufu Wanajobo Amos Juma amepongeza ushindi wa vijana hao ambao kwa mara ya kwanza wamevunja ubikra wa kutofanya vyema kwenye michuano. Game imekuwa ngumu kwa sababu tulikuwa tunacheza na bingwa mtetezi, na kama kawaida bingwa mtetezi si rahisi kucheza na yeye, na istoshe amekuwa hapa kwa miaka yote imekuwa ni yeye peke yake. Kwa hivyo imekuwa game ngumu kabisa. Siri ambayo tulikuwa nayo ya kutusaidia kushinda ilikuwa ni mazoezi kila wakati, kwa sababu tulijua tunajitayarisha kucheza na bingwa mtetezi. Kwa hivyo ilikuwa inabidi ni tufanye mazoezi zaidi ya yeye, mara 10 zaidi ya bingwa mwenyewe. Na tunashukuru Mungu, mwishowe tumeyavuna matunda. Tumefurahi kuona tumepata team ya kuenda naye region kuanzia tarehe 16 na kuendelea, na hii itakuwa Bomet. Tunasema shukrani. Discipline wise, the teams have been very disciplined. The boys and girls have watched today are highly disciplined. Of course, the fans get to be sometimes more emotional and more happier than the players. The fans were difficult to control, and it's because they were expressing their happiness with what was going on. And that is what has happened everywhere, not only in Trans Nzoia, in Kenya, and even internationally. Na kwa namna hiyo, mtazamaji, sasa ninatia kikomo kwenye taarifa zetu za upeo wa TV 47 Jumatatu ya leo. Wanasema ngoma ikipigwa sana huenda ikapasuka. Hivyo basi, mie Andrin Kilemi na mwenzangu wa lugha ishara Roda Nyamai tunaondoka. Mtazamaji, tupatane wakati mwingine, Mola akiridhia. Kwa heri kwa sasa.